Tunaendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kutumia exactly formula. Kama neno lenyewe linavyojieleza, exactly tunalitumia siku zote kwamba ni kitu kimoja ni sawa na kingine. Ndio pale ambapo tunatumia neno la Kiingereza exact. Yaani sawa. Yes, kwa sasa kwenye Excel pia kuna hiyo function ambayo ni exact. Sasa hii inatumika pale unapotaka kulinganisha seli moja na nyingine. Kwa mfano mimi nataka nilinganishe seli ya A2 na seli ya B2. Kwamba nilinganishe data ambazo ziko kwenye column A na data ambazo ziko kwenye column B. Kama zinafanana itaniambia true, kama zifanani basi itaniambia false. Yes, kwa mfano mimi nasema ni sawa na exact, sasa na exact, then hii hapa seli hapa koma hii hapa, then tapiga enter. Kwa ukiangalia hapa column seli A2 sio sawa na B2 kwa sababu hapa kuna moja, hapa kuna kitu. Kwa ndo maana imeniambia false. Nikidrag kama kawaida huko kote imeniambia false kwa sababu hii column ina data, hii hapa haina. Kwa mfano ngoja ni copy hizi data zangu ambazo ziko hapa. Ngoja nizicopy. Nikishazipaste hapa hivi imeniambia true kwa sababu data ambayo iko kwenye cell ni sawa na hii hapa, ambayo iko hapa sana hii hapa, cause the same. Lakini mimi nikianza kubadilisha hapa kama unavyoona inaniandikia zikishakuwa tofauti totally inaniandikia jibu tofauti pia kama unavyoona hapo. Yes. Kwa hiyo hapa function inatumika pale ambapo tunataka kulinganisha seli moja na nyingine. Kwa mfano una data zako nyingi, sasa unataka ulinganishe ujue kila seli na kitu gani. Je, au umekopi data unataka sasa ujue kama zinafanana. Kwa pale ndo utaenda kutumia function ya exact. Yes, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ, tafadhali subscribe ili upate mafundisho yote yanaendelea kwenye channel hii. Lakini pia kama hujaelewa chochote, uliza swali kupitia Excel Master TZ utajibiwa. Share, like na comment. Karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea.